السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halifa mtukufu ayadhalo taala binasal aziz anasema kwamba leo nitaeleza kuhusu Hazrat Musa bin Umar. Yeye alikuwa kutoka kabila la Bani Abdudar na lakabu yake ilikuwa Abu Abdullah. Na vile vile lakabu ingine ni Abu Muhammad. Baba yake alikuwa anaitwa Umar bin Hashim na mama yake alikuwa anaitwa Khanas aur Hanas binte Malik na alikuwa mwanamke mtajiri wa Makka. Wazazi Hazrat Musab walikuwa wakimpenda sana Hazrat Musab. Mama yake alimlea vizuri sana na alimlea katika hali ya starehe na yeye alikuwa anuisha mawazi mazuri sana na vile vile Hazrat Musab alikuwa akitumia manukato mazuri na alikuwa akivaa viatu ghali sana, alikuwa akivaa viatu vilivyotengenezwa katika eneo la Hazramaut. Na Hazramaut ni upande wa mashariki kutoka Adan. Kwa vyovyote, Hazrat Musa alikuwa akivaa mavazi mazuri na alikuwa akivaa viatu vizuri. Na mke wake alikuwa anaitwa Hamna binti Hajj. Na alikuwa dada wa Zainab binti Jahash, alikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutoka Hamna binti moja alizaliwa na alikuwa anaitwa Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkumbuka Musa bin Umar na alikuwa akisema kwamba mimi sikumwona mtu mwingine yoyote ambaye alikuwa mzuri zaidi kuliko Musa bin Umar. Hazrat Musa bin Umar alikuwa miongoni mwa maswahaba maarufu sana na alikuwa miongoni mwa wale maswahaba ambao walitangulia kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akifanya mahubiri katika Dari Arkam, wakati yule Hazrat Musa alipokea Islam, lakini mama yake kwa sababu ya upinzani wa watu alificha imani yake. Hazrat Musa kwa kuficha alikuwa akimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kujificha alikuwa akimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku moja mtu mmoja akamwona akiwa anakuwa anaswali na akamfahamisha mama yake.
na wazazi wake wakamlazimisha kwamba akae nyumbani, lakini Musab alipopata nafasi basi yeye alihamia Habsha, na baada muda mfupi maswahaba waliporudi Makka, Hazrat Musa pia alikuwa pamoja na wale maswahaba waliorudi Makka. Mama yake alipomuona katika hali mbaya, basi yeye akaacha upeni wake na akaanza kumpinga na akamwacha aendelee kufuata dini yake. Hazrat Musa alipata nafasi ya kuhama mara mbili, kwanza alihama upande wa Habsha, baadaye alihamia Madina. Hazrat Saad bin Abi Waqas anasimulia, nilimuona Hazrat Musab bin Umair wakati alipokuwa akiishi katika hali ya starehe, na baadaye aliposilimu. Baada ya kusilimu aliteswa na alisumbuliwa kiasi hiki kwamba ngozi yake ilikuwa inatoka katika mwili wake kwa sababu ya usumbufu aliyopata kutoka kwa makafiri. Siku moja Musa bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa pamoja na maswahaba zake. Wakati yule alipokuja Hadhrat Musa alikuwa amevaa mavazi ambayo yamechanika, yani zamani alikuwa akivaa mavazi mazuri sana, lakini sasa baada ya kusilimu alikuwa amevaa mavazi ambayo yalikuwa yamechanika. Maswahaba walimuona Hadhrat Musa basi wakainamisha vichwa vyao kwa sababu walikuwa hawawezi kumsaidia Musa. Hadhrat Musa akaja na akamsalimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu na akamsalimia na akamsifu Hadhrat Musa, na kisha akasema alhamdulillah, watu wa dunia wanapenda dunia na wanaangukia dunia, lakini mimi nimemuona Musa wakati alipokuwa akiishi Makka, na alikuwa mtaji zaidi kushinda wengine wote, na alikuwa mpendwa wa wazazi wake, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na mtume wake yeye amepata hali hii kwamba amekosa starehe kila aina, na ameacha starehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hazrat Saad bin Waqas anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Hazrat Musa bin Umair na akakumbuka hali yake alipokuwa akiishi katika starehe, na basi akaanza kulia. Yani Mtume sasema akakumbuka namna gani alijitolea, basi akaanza kulia. Hazrat Ali anasimulia kwamba tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini wakati yule Hazrat Musa bin Umair akaja, na wakati yule aliwaa shuka ambalo lilikuwa limechanika. Mtume sasema alipomuona Musa, basi Mtume sasema akaanza kulia kwa kukumbuka hali yake ya zamani wakati alikuwa katika starehe, na sasa kama alimuona katika hali ye. Kisha Mtume sasema akasema kwamba hali yenu itakuwaje wakati mmoja wenu yeye atawa mawazi asubuhi na jioni pia, yani asubuhi na jioni atabadilisha mawazi yake, yani utajiri wa aina hii utapatikana. Kisha akasema kwamba mbele yake sahani moja itawekwa na baadaye ataletewa sahani nyingine, yani yeye ataletwa atapewa chakula kizuri sana na vile vile vyombo vizuri sana. Hivyo ndivyo nyinyi mtatumia mpazia nzuri nyumbani kwenu kama pazia inawekwa juu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hazuru anasema kwamba hii ndiyo ni hali inayopatikana siku hizi au hali iliyopatikana baadaye wakati ushindi ulipopatikana. Wakati yule saba moja akamuuliza Mtume sasa kwamba je, sisi tutakuwa katika hali nzuri ikiwa starehe hii inapatikana, utajiri utakapopatikana, je sisi tutakuwa katika hali nzuri na hatutafanya bidii na juhudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusikia Swahili hili akasema kwamba hapana, nyinyi mko bora katika siku hizi, nyinyi mko katika hali nzuri katika siku hili kuliko hali ambayo nimeeleza sasa hivi kwamba mtata utajiri. Katika Sirat Khatama Nabiyin, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ameeleza kuhusu tukio la Habsha wakati masahaba walipohamia Habsha.
kwamba maswahaba kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab katika Hijria 5 ya unabii walihamia Habsha. Miongoni mwa hawa waliohamia Habsha, mmoja wao alikuwa Hazrat Musa bin Umar. Hazrat Mirza Bashir Masab anasema kwamba jambo hili ni jambo la ajabu kwamba hawa waliohamia wengi wao walikuwa wale ambao walikuwa matajiri zamani na walikuwa na uwezo zamani. Kwa kupitia tukio hili mambo mawili yanathibitika. Jambo la kwanza ni kwamba hata matajiri pia baada ya kuslimu walisumbuliwa na makafiri, na jambo la pili ni kwamba watu wengine, yani wanyonge na watumwa, walikuwa na hali ya aina hii kwamba hata walikuwa hawana uwezo wa kuhama kutoka Maka. Hazur anasema kwamba kwa vyovyote wale makafiri walipopata kwamba hawa masahaba wamehama, wao wakakasirika sana na wakapata ghadhabu sana. Kwa hiyo wakawafuata hawa masahaba, lakini wakati wale makafiri walipofika bandarini, wakati yule meli ilikuwa imeshaondoka, kwa hiyo wao walishindwa. Waislamu walipohamia Habsha walipata maisha mazuri na maisha ya uhuru, na walisalimika katika dhuluma ya kafiri. Baite Akba ula ilipotokea, wakati ule watu 12 waliokuja kutoka Madina wakafanya bayat katika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa tayari kuondoka, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Musa bin Umair pamoja nao ili yeye awafundishe hawa Waislamu wapya na awafundishe kusoma fundisho ya Islam. Kwa hiyo Musa alikuwa anajulikana kwa jina la Qari katika mji wa Madina. Yani alikuwa anajulikana kwa jina la Mukri, yani ni ustaz. Sawa na riwaya nyingine, watu wa Aus na Khadraj walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tupewe mtu ambaye atakayetufundisha Qur'ani tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Hadhrat Musa bin Umair kwa ajili ya kuwafundisha Qur'ani. Katika Madina alikaa katika nyumba ya Asad bin Zurara, na alikuwa akiongoza swala alipokuwa katika Madina. Hazrat Musa kwa muda mrefu aliendelea kukaa katika nyumba ya Asad bin Zurara, lakini baadaye akaanza kuishi katika nyumba ya Hazrat Saad bin Muaz. Hazrat Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia katika maswahaba waliohamia, wale maswahaba waliotangulia, moja wao alikuwa Musa bin Umair na Ibn Umme Maktum. Hawa ni maswahaba ambao waliotangulia na walihamia Madina. Hawa maswahaba wote wawili baada ya kufika Madina wakaanza kutufundisha Qur'ani tukufu. Baadaye Ammar radhiyallahu ta'ala anhu, Bilal radhiyallahu ta'ala anhu na Saad radhiyallahu ta'ala anhu, hawa wote walihamia Madina. Na Hazrat Umar bin Khattab pia alikuja pamoja na masahaba 20. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina. Hazrat Bara anasema, mimi sikuwaona wenyeji wa Madina katika hali ya furaha jinsi walipopata furaha wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina. Wakati ule watoto pia walikuwa wanasema kwamba wewe ni mtume Mwenyezi Mungu, umetujia tunakukaribisha. Katika Sirat Khatamun Nabiyyin, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib kwa kueleza habari ya Musa bin Umair anasema, wale watu waliosilimu katika Dari Arkam, hawa walikuwa sabikin, yani walitangulia kusilimu. Walikuwa hawa, ya kwanza ni Musa bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu, aliyekuwa katika kabila la Banu Abdudar. Alikuwa mtu mwenye sura mzuri sana, na alikuwa mtajiri sana, na alikuwa mpendwa sana katika familia yake. Huyu ni kijana mwema ambaye alitumwa Madina kwa kuwa bashiri kule, na kwa kumpitia yeye Islam ilienea katika Madina.
Kisha katika kitabu kingine andikwa kwamba Musa bin Umair alikuwa mtu wa kwanza katika Madina ambaye aliongoza swala ya Ijumaa baada ya kuhamia Madina. Hadhrat Musa bin Umair kabla ya Baiti Akbasania alimwomba Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba aongoze swala ya Ijumaa katika Madina. Mtume صلى الله عليه وسلم akamruhusu. Hadhrat Musa bin Umair akaongoza swala ya Ijumaa katika nyumba ya Saad bin Khaisma. Watu 12 walishiriki katika Ijumaa ile. Wakati ule mbuzi moja alichinjwa. Hadhrat Musa bin Umair alikuwa mtu wa kwanza ambaye aliongoza swala ya Ijumaa katika Madina. Lakini kuna riwaya nyingine pia sawa na riwaya ile. Hadhrat Abu Umama Asad bin Zurara ni mtu wa kwanza ambaye aliongoza swala ya Ijumaa katika Madina badala ya Musa bin Umair. Lakini kwa vyovyote Musa alikuwa mbashiri wa kwanza aliyetumwa katika Madina. Hadhrat Musa pamoja na Asad bin Zurara alikuwa akienda katika mitaa ya maansar kwa ajili ya mahubiri, na kwa kutia mahubiri yake maansar wengi walisilimu. Kwa mfano Hadhrat Saad bin Muaz, Hadhrat Abad bin Bishr, Hadhrat Muhammad bin Maslama, Hadhrat Usaid bin Huzair, hawa wote ni wale ambao walisilimu kwa kupitia mahubiri ya Musa bin Umair. Kwa kueleza juhudi yake ya mahubiri, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib amesema katika kitabu chake, ameandika wakati alipohama kutoka Maka, wale Waislamu wapya 12 wakamwomba Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba mbashiri atumwe pamoja nasi ambaye atakayetufundisha mafundisho ya Qur'an tukufu, na yeye atawahubiri watu kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Akamtuma Hazrat Musa bin Umair aliyekuwa mtu mwenye imani sana kutoka katika kabila la Banu Abduddar. Wakati yule wabashiri walikuwa wakiitwa Qari Ukri kwa sababu wao walikuwa wakisoma Qur'an tukufu na walikuwa wakifundisha Qur'an, kwa sababu hii ilikuwa njia nzuri ya mahubiri ya Islam. Kwa hiyo Hazrat Musa pia katika Madina alikuwa anajulikana kwa jina la Mukri. Hadhrat Musab alipohamia Madina alikaa katika nyumba ya Asad bin Zurara, na Asad bin Zurara alikuwa Muislamu wa kwanza katika Madina. Hivi ndivyo alikuwa mzee mwenye athari sana, na yeye alifanya nyumba yake kama ni makao makuu ya mahubiri. Na Hadhrat Musab pia baada ya kuhamia kule akaanza kujitolea na kufanya shughuli zake na kule Madina, kwa sababu maisha yalikuwa mazuri na yalikuwa yenye uhuru. Kwa hiyo kwa ushauri wa Asad bin Zurara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu Musa bin Umair kwamba aongoze swala ya Ijumaa. Hivi Waislamu wakaanza kuswali Ijumaa. Kwa hivyo ilitokea hivi kwamba katika muda mfupi katika kila nyumba ya Madina watu wakaanza kuzungumza kuhusu dini tukufu ya Islam, na Aus na Khadraj, watu wa Aus na Khadraj wakaanza kusilimu. Baadhi wakati ilikuwa ikitokea kwamba kabila nzima ilikuwa inasilimu. Banu Abdul Ashal ni kabila ambalo siku moja, yani mara moja, kabila nzima lilisilimu. Na hawa walikuwa wenzao wa kabila la Banu Aus, na kiongozi wao alikuwa anaitwa Saad bin Muaz. Alikuwa sio kiongozi wa kabila Banu Ashal, bali alikuwa kiongozi wa kabila Banu Aus. Wakati Islam ilipojulikana katika Madina, wakati ule Saad bin Muaz hakupenda kitu hiki na akajaribu kuzuia Islam na akaanza kupinga Islam. Yani kabla ya kusilimu, Saad bin Muaz alikuwa mpinzani wa hali ya juu, lakini alikuwa rafiki wa Asad bin Zurara, yani alikuwa jamaa wa Asad bin Zurara. Na Asad alikuwa ameshasilimu. Kwa hiyo Saad bin Muaz
alikuwa hapendi kwamba yeye apinge Islam moja kwa moja isije ujamaa wao uvunjike. Kwa hiyo akamwambia jamaa yake mwingine Usaid bin Al-Huzair kwamba mimi sipendi imani ya Asad bin Zurara kwa sababu amesilimu na sipendi jambo hili, wewe umwendee Musab au umwambie kwamba yeye asifanye mahubiri na asisambaze Islam, yani badala ya kumzuia Asad bin Zurara umzuie Musab kwamba yeye asisambaze Islam, na umwambie Musab kwamba yoyote anayefanya sio nzuri na yihapendi. Hazrat Musab alikuwa mtu mtajiri na Usaid pia alikuwa mtu mtajiri sana, na baba yake pia alikuwa maarufu sana na alikuwa na athari kubwa sana. Kwa hiyo yeye alimjia Asad bin Zurara na Musab na akasema kwamba kwa nini mnafanya mahubiri, kwa nini mnapoteza watu wetu, kwa hiyo tunakuonya kwamba uache mahubiri yako. Asad akamwambia Musab kwamba huyu bana Usaid ni kiongozi wa kabila lake, kwa hiyo waongee naye kwa upole sana, kwa njia nzuri. Kwa hiyo Musab akaongea naye kwa heshima sana na kwa adhabu sana, na akamwambia bana Asad kwamba tafadhali usikasirike, ukae pamoja nasi na utusikie sisi tunasema nini, kisha baadaye unaweza kuamua. Kwa hiyo Hazrat Asad akakaa, yani alikuwa mtu mzuri mwenye tabia nzuri. Kwa hiyo Hazrat Musab alipokaa, Hazrat Musab akaanza kusoma Qur'an tukufu na akamhubiri kwa njia nzuri. Na Usaid yule bwana aliyekuja, yeye akapata athari kiasi hiki kwamba pale pale akasilimu, na kisha akasema kwamba nyuma yangu kuna mtu, ikiwa yeye anasilimu basi kabila nzima litasilimu, basi msubiri kwanza mimi nimtume yule mtu. Kusema hii, yule Usaid akaondoka na akamtuma Adrasad bin Muaz, na akamtuma kwa Asad bin Zurara na kwa Musa bin Umar. Saad bin Muaz akaja na alikuwa na ghadhabu sana na hasira sana. Akamwambia bana Asad bin Zurara kwamba wewe unayafanya sio nzuri, sisi ni jamaa, kwa hiyo sio nzuri. Lakini Hazrat Musab na Asad bin Zurara wakajaribu kumtuliza, na Hazrat Musab akamwambia kwamba tafadhali ukae na unisikie kwanza, ikiwa baada ya kusikia mahubiri yangu unaona kwamba kuna jambo alo ni jambo la kuchukiza, basi unaweza kukataa mahubiri yetu. Saad bin Muaz akasema sawa, unayosema ni sawa. Kwa hiyo yeye akaweka kando mkuki na kakaa, na Musab akaanza kusoma Qur'an tukufu tena kama alivyofanya na yule mtu ambaye alikuja kabla yake yeye, na yeye akamhubiri kwa njia nzuri sana. Na Saad bin Muaz pia alipata athari nzuri kwa kupitia mahubiri yake. Yani Saad bin Muaz pia akapata athari sana ya mahubiri yake. Kwa hiyo Saad akatawadha na akatamka shahada. Kisha baadaye Saad bin Muaz na Usaid awa wote wawili wakawaendea watu wao na watu wa kabila lao, na Hadhasad akawauliza watu wa kabila lake kwamba enyi Bani Abdul Ashal, unaje hali yangu ikoje? Wote wakasema kwamba wewe ni kiongozi wetu, ni wewe ni kiongozi wa viongozi wetu, na sisi tunakutegemea na tunakuamini, na yoyote unayosema tutaamini. Basi Hazrat Saad akasema, ikiwa hii ndiyo ni hali, mimi na nini hamna urafiki na mahusiano mpaka mumpokee Islamu. Kisha Hazrat Saad akawahiri na akaeleza kuhusu mafundisho ya Islam. Basi siku ile ile kabila nzima likasilimu, na Saad na
Usaid, hawa wote wawili wakavunja masanamu ya taifa lao. Saad bin Muaz na Usaid bin Al-Huzair, hawa wote wawili walikuwa maswahaba wa hali ya juu, walikuwa maswahaba wenye heshima sana. Na Mirza Bashir Masab anasema kwamba katika maansar hawa wawili walikuwa na heshima sana na walikuwa na daraja kubwa sana. Hasusan Saad bin Muaz alikuwa na cheo kikubwa sana, na yeye katika ansar wa Madina alipata heshima ambayo Hazrat Abubakar alipata katika Maka. Alikuwa mtu mwema sana, na alikuwa mtu mwaminifu sana, na vile vile alikuwa apenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na hii alikuwa kiongozi wa kabila lake, na alikuwa mwenye ufahamu na hekima sana, na yeye alipata daraja kubwa sana na heshima kubwa sana katika maswahaba. Hazrat Mirza Bashir anasema kwamba wakati alipofariki katika umri wake wa ujana, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa sababu ya kifo chake hata arshi pia imehuzunika. Kwa kumpitia yeye, Islam ilienea katika Aus na Khazraj, na Mayahudi walikuwa wakikasirika sana, na walikuwa wakipata ghadhabu sana, na walikuwa wakisema kwamba hatujui itatokea nini kwa sababu Islam inaendelea kuenea haraka sana. Kwa kupitia mahubiri ya Musa, watu wengi walisilimu. Na katika Hijria 13 kutoka Madina alienda na watu 70, na alienda Makka kwa kueleza tukio hili. Hazrat Mirza Bashir Masahib ameandika kwamba tarehe 13 ya Nabawi katika mwezi wa Zilhajja, wakati wa Hajj, watu mamia kutoka Aus na Khazraj walikuja Makka. Miongoni mwa hawa watu 70 walikuwa wale ambao walikuwa wamesha silimu au walikuwa tayari kupokea Islam, na walikuwa na hamu ya kukutana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ajili ya kukutana na walikuja Makka, na Musab bin Umair alikuwa pamoja nao. Wakati ule mama wa Musab alikuwa hai, alikuwa mshirikina, lakini bado alikuwa anampenda sana Hazrat Musab. Wakati mama yake alipopata taarifa kwamba Musab anakuja, akatuma ujumbe kwamba kwanza umwendee huzur, tafadhali uje kwangu na ukutane nami. Lakini Musab akasema, mimi bado sijakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye ndio tutakuja kwako. Kwa hiyo kwanza Musab akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakutana naye. Na baada ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kupata maagizo kutoka kwa Mtume, baadaye alienda kumuona mama yake. Na mama yake kwa kuona hali hii alikasirika sana alipopata taarifa kwamba Hazrat Musab alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa sababu ya hii yeye alilalamika sana na alikasirika sana, lakini Musab akasema, ewe mama, mimi nataka kukuambia kitu kimoja kizuri sana, na jambo hili ni nzuri kwako, na kwa kupitia jambo hili mambo yatarekebika. Mama yake akasema, jambo lile ni jambo gani? Musab akamjibu kwa sauti ya juu, kwa sauti ya chini, kwamba tafadhali uache ushirikina na uache ibada ya masanamu na umwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mambo yatarekebika. Kwa kusikia hii, yule mama yake akaanza kupiga kelele na akasema, kwa kula kiapo cha nyota, mimi sitakubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sitaacha masanamu. Na yeye akawaambia wafanyakazi wake kwamba wamate Musab, lakini Musab akatoka na akakimbia. Hazur anasema kuhusiana na Hazrat Musab kuna maelezo mengine, lakini kwa sababu leo kuna janeza mbili nitaswalisha, kwa hiyo hali yake zaidi ni maelezo yake zaidi taeleza baadaye. Kwa hiyo sasa nitaeleza kuhusu marehemu. Janeza ya kwanza ni Malak Munawwar Ahmad Javed Sahib, aliyekuwa mtoto wa Malak Muzaffar Ahmad Sahib. Tarehe 22 ya Februari katika umri wa miaka 84 amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa na maradhi ya liver
na siku 10 alilazwa hospitalini na hatimaye aliaga dunia. Marehemu alikuwa Musi, ameacha mke na watoto wa kiume 4 na mabinti wawili. Malak Madawara Majaweh Sahib, marehemu babu yake, Dr. Zafar Chaudhary Sahib, aliko Dr. Zafar Chaudhary Sahib. Na babu yake upande wa mama, babu yake upande wa mama alikuwa anaitwa Sheikh Abdul Karim Sahib. Alikuwa kutoka katika wilaya ya Gurdaspur. Na babu yake upande wa baba alikuwa kutoka katika Dharampur. Nani hawa wazee wote wawili walifanya baiyati ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walikuwa maswahaba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malak Munawwar Javed Sahib alimu wa Salma Javed katika 68. Alikuwa binti wa Sufi Ahmadjan. Na mkake alikuwa mjukuu wa sahaba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na babu yake Ghulam Muhammad Sahib alikuwa miongoni wa maswahaba 313 wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mababu wa mke wake na mababu wa marehemu wote walikuwa maswahaba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhusu kujitolea kwa maisha yake, Malak Sahib alisema wakati fulani kwamba mimi nilipata hamu ya kutoa wakfu maisha yangu wakati 1982 nilikuja kushiriki ijtimaa. Nilikuwa nasikia hutuba ya halifa watatu, halifa mtukufu. Katika hutuba yake alieleza umuhimu wa wakfu, na alisema katika hutuba yake kwamba je, nyinyi hamtaki kwamba nyinyi mimi ya nyinyi mwage hii katika hali ya wakfu. Anasema kwa kupitia maneno haya nilipata athari sana, na nilikaanza kufikiri kwamba je, naweza kutoa maisha yangu wakfu. Kwa hiyo baadaye akajitolea maisha yake kwa ajili ya wakfu. Na tarehe 10 wa August 1983 alimwandikia barua halifa wa 4 kwamba anataka kutoa wakfu maisha yake. Halifa wa 4 akapokea wakfu yake tarehe 18 August 1983. Na alipopokea wakfu yake akasema kwamba wewe uache biashara yako na uje hapa Rabwa. Halifa wa 4 tarehe 28 August 1983 alimpeleka katika ofisi ya sanat wa tijarat tarehe mosi wa October 1983. Akaanza kutoa huduma zake katika ofisi ya sanat wa tijarat. Na kabla ya kutoa wakfu aliitumikia katika serikali, na baadaye aliendelea kufanya biashara yake. Aliwahi kuwa manager wa Review of Religions 87 mpaka 2016. Aliwahi kuwa naib nazir Daru Ziafat 1990. Alikuwa secretary wa kamati ya kafalat yatama, na miaka 20 aliendelea kuitumikia
jumuiya kwa kuwa sekretari wa kamati hii. Sitini na nane hadi sabini katika Khudamul Ahmadiyya aliwahi kuwa kaid zila na kaid wa mkoa na alia kutumikia jumuiya hivi takriban miaka kumi. Samanini na nne mpaka 2014 alitumikia jumuiya katika idara ya Ansarullah kwa kuwa kaid ishaat na vile vile aliwahi kuwa naib sadr Ansarullah wa Pakistan na aliendelea kuitumikia kuwa naib sadr kwa miaka mitano. Wakati alipokuwa akifanya kazi katika serikali alieleza tukio lililotokea wakati ule, akasema, akaeleza kwamba wakati nilipokuwa nafanya kazi serikalini nilikuwa na kiongozi wangu, alikuwa mdui wa jumuiya na yeye alikuwa akileta mashehe na mamula wajadili nami. Siku moja akaleta shehe moja alikuwa maarufu sana, nikaanza kujadili naye. Wakati yule shehe aliposhindwa, basi akaanza kutukana. Hazur anasema hii ni desturi ya hawa mamula. Kwa hiyo marehemu anasema kwamba kiongozi wangu akagopa kwamba isije fitina ikatokea. Kwa hiyo yule shekhe aliyekuja akamwambia kiongozi wangu Hazur anasema maneno aliyotumia yule shekhe ni maneno yanathibitisha kwamba wanajumuiya wamejenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Yule shekhe akamwambia kiongozi wangu kwamba hawa wanajumuiya wamedhulumu juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba Mwenyezi Mungu angewangamiza. Yani hawa wanajumuiya wamedhulumu juu ya Qur'an tukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu angewangamiza, lakini hawa hawakuangamizwa na Mwenyezi Mungu, wanasalimika kwa sababu ya hii kwamba hawa wanajumuiya wanalia sana katika sala zao, ndio maana Mwenyezi Mungu hawaangamizi. Malaksa anasema nikamwambia yule shekhe kwamba tafadhali uniandikie maneno haya. Akasema kwa nini nikuandikie? Akasema ikiwa mimi nikikuandikia maneno haya kesho utachapa katika gazeti. Hazur anasema kwamba hawa yule shekhe akalazimika kuamini kwamba wanajumuiya wanalia sana na kulia kwao Mwenyezi Mungu anapokea na Mungu anapokea maombi yao, licha ya kuwa na hali kwamba wanakuwa ni wapinzani, hawa ni wapinzani wetu, lakini wanaamini kwamba Mungu anapokea maombi yetu, Mwenyezi Mungu awaongoze na Mwenyezi Mungu awaokoe watu wa kawaida kutoka katika dhuluma ya hawa mashehe. Usama Azhar Sahib ambaye ni Muawin Nazir Darziafat anasema kwamba marehemu Malak Munawar Javed Sahib alikuwa na sifa chungu nzuri. Usiku alikuwa akija Darziafat na alikuwa akikuwa kazi ya wafanyakazi, na alikuwa akiwapatia wafanyakazi maagizo, na wafanyakazi wote alikuwa ametendewa vizuri na marehemu, na marehemu alikuwa akiwasaidia hawa wafanyakazi. Ni mtoto wake mkwe anasema kwamba siku moja marehemu Malak Sahib akasema, Hazura anasema kwamba yule mtoto mkwe anasema kwamba marehemu alikuwa akitukumbusha kuhusu sala na vile vile kuhusu vitendo vizuri. Siku moja marehemu akaniambia kwamba mimi kwa sababu nimestaafu, kwa hiyo mimi nitapunguza michango yangu. Kwa hiyo nikaweka orodha ya michango yote na nikalala, na usiku nikaona katika ndoto Mungu amenijia, na katika ndoto Mungu akasema kwamba mimi ni Mungu wa ulimwengu, nimesikia kwamba umepunguza michango yako, njoo nikutembeze ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akanionyesha
mbonde na mimea na vile bustani, na Mungu akasema kwamba wakati mimi ninao uwezo juu ya vitu hivi vyote, wewe kwa nini una wasiwasi? Anasema nikasikia maneno haya na nikaamka. Kwa hiyo nikabadilisha uamuzi wangu na nikasema nitaendelea kutoa michango kama nilikuwa natoa zamani. Mke wake anaeleza, mke wa marehemu anaeleza kwamba wakati marehemu alipokuwa akifanya biashara, wakati ule alikuwa akiweka fedha kubwa sana mfukoni, na alikuwa akitoka nje na alikuwa akisema nikipata mtu yeyote ambaye anahitaji msaada nitamsaidia. Siku moja mtu mmoja alikuwa amesimama na alikuwa katika hali mbaya, na yule mtu akamwambia marehemu kwamba mama yake ni mgonjwa sana na hana fedha. Kwa hiyo marehemu akampatia fedha yote alikuwa nayo mfukoni, kisha baadaye akarudi nyumbani. Asamajisa pia ni Mawan Nazar Daruziafat anasema baadhi wakati wakitokea wageni wengi walikuwa wakija, na tuliko tukipata shida ya kupata malazi kwa ajili ya wageni. Na baadhi wakati wageni walikuwa wakija ofisini na walikuwa wakitumia maneno makali, lakini marehemu alikuwa akisikia maneno yao kwa upole. Hata baadhi wakati nilikuwa nimemuona alikuwa akiomba radhi kutoka kwa wageni, na wale wageni ambao walikuwa wakisema maneno makali wengine walikuwa sawa na umri wa watoto wao. Siku moja nikamuuliza kwamba nimesikitika sana, nimekuona kwamba ulimuomba radhi kutoka kwa huyu mtoto mdogo. Akasema kwa nini umepata udhia? Mimi nimeomba msamaha kutoka kwake, na wewe usipate udhia, kwa sababu hawa ni wageni wa Sayyidina Mala Salatu Wasalam. Na Sayyidina Mala Salatu Wasalam wakati fulani wageni walipokasirika walienda kuomba radhi kutoka kwao. Kisha Bana Asif sahab anasema siku moja nilikuwa nimekaa katika ofisi ya marehemu, akanielezea tukio, na akasema kwamba mzee mmoja akaja kwa hasira sana ofisini kwake, na akamwambia Bana Munawar Javed sahib kwamba je, wewe ni Malak Munawar Javed? Malak sahab akasema ndio, mimi ni Malak Munawar Javed. Yule mzee alikuwa mgeni, akamwambia je, langar khana hii ni langar khana ya baba yako? Je, baba yako anamiliki langar khana hii? Marhim akasema hapana, langar khana hii ni ya Sayyidina Mala Salatu Wasalam. Kwa kusikia jibu hili, yule mzee mgeni akatulia. Kisha baadaye Malik Munawar sahib akamwambia matatizo yanayopatikana. Kwa hiyo mgeni akaridhika na akaondoka. Hazur anasema baadhi wakati wageni wanaenda kule na wanaleta malalamiko, na baadaye tunapofanya utafiti inajulikana kwamba hata wageni pia baadhi wakati wanakosa subira. Ni kweli kwamba wafanya kazi wanatakiwa wahudumie vizuri wageni, lakini wageni pia wanatakiwa wawe na subira sana na wasionyeshe hasira. Hazur anasema kwamba Malik sahib alitekeleza wajibu na haki ya wakfu, na wakati nilipokuwa nazir ya ala nilikuwa nazir wa jami Daruziafat, alikuwa naib nazir, na mimi nilimshuhudia kwamba alikuwa na moyo sana wa kuitumikia, na alikuwa akisema kweli na alikuwa haogopi kusema kweli. Ingawa alikuwa naibu wangu, lakini hata kama yeye alipokuwa akiona kwamba kitu fulani ni nzuri kwa ajili ya jumuiya na nilisema kitu kingine kinyume na maoni yake, yeye alikuwa akinipatia ushauri kinyume na ushauri wangu. Na hii ndiyo ni sifa ambayo inatakiwa ipatikane katika kila wakfe zindagi, yani yeye aeleze ushauri wake kwa kuzingatia adabu. Marehemu alikuwa akipenda sana uhalifa, na hali hii ilikuwa inajulikana katika barua zake. Na yeye alipokuja kukutana nami wakati ule pia nilishuhudia alikuwa na adabu sana ya uhalifa. Mwenyezi Mungu amrehemu na mgofirie marehemu na apandishe madaraja yake. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wake na mke wake subira, na Mwenyezi Mungu awajalie watoto wake waendelee kuendeleza mema yake. Jeneza ya pili ni ya Professor Munar Shamim Sahib, tarehe 16 February
2020 alifariki katika Rabwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba yake alikuwa Sheikh Mahbub Ahmad Sahib, alikuwa professor katika TI College. Kisha halifa wa tatu alimteua kuwa Nazatul Mal. Kwa muda mrefu sana aliendelea kutumikia jumuiya kwa kuwa Nazir Baitul Mal. Shamim Khalid Sahib alikuwa mtoto mkubwa wa Sheikh Mahbub Sahib. Marehemu ameacha mke wake wa pili na ameacha mtoto wake Khalid Anwar Sahib. 1964 wakati ule halifa wa tatu alipokuwa principal wa college, wakati ule aliongoza, alitangaza ndoa ya bana Shamim Sahib. Wakati ule Khalifatu Masih Salas alisema kwamba Professor Munawar Shamim Khalid Sahib ambaye ni rafiki yangu ni mtoto wa Professor Sheikh Mahbub Ahmad Sahib na Shamim Khalid Sahib ni kama mtoto wangu, yani yeye alikuwa mpendwa wa halifa watatu. Katika majlis Sarula alitumikia jumuiya miaka 28 na aliendelea kuwa professor katika TI College, na baadaye serikali iliponyang'anya college yetu, baadaye pia aliendelea kuwa professor. Munawar Shamim Khalid Sahib, mke wa pili wa Munawar Shamim Khalid Sahib anasema babu yake Mauli Farzand Ali Sahib aliwahi kuwa imam masjid wa London, aliwahi kuwa nazir Baitul Mal. Mke wake wa pili anasema kwamba Munawar Shamim Khalid Sahib alikuwa na sifa chungu mzima, na sifa ya kwanza ni kwamba alikuwa akimpenda halifa sana na alikuwa akimtii sana na alikuwa akisikiliza hutuba zote kwa makini sana. Alikuwa mswaliaji wa juu na alikuwa akifunga saumu na alikuwa akiswali tahajjud. Alipokuwa mgonjwa alikuwa hawezi kwenda msikitini, kwa hiyo alikuwa akisikitika sana na alikuwa akilia kwamba yeye hawezi kwenda msikitini kwa sababu ya maradhi. Wakati alipokuwa mgonjwa alionyesha subira sana, yeye hakuleta malalamiko, alikuwa akisema alhamdulillah daima dawamu. Alikuwa akifanya juhudi sana na alikuwa afanya bidii sana bila kuambia watu, na alikuwa mtu mwema sana. Wakati alipokuwa mtaalamu, alipokuwa mwalimu kule katika college, mimi nilikuwa mwanafunzi wake, na baadaye nilipokuwa nazari ala, alikuwa akiniheshimu sana, wala hakudhihirisha wala hakuonyesha kwamba mimi nilikuwa mwanafunzi wake. Alikuwa akifuata nidhamu ya jumuiya na alikuwa akifuata amri zote za uhalifa. Nilipochaguliwa kuwa halifa, hata baadaye pia alikuwa mtiifu hali ya juu. Mwenyezi Mungu amrehemu na amghafirie, na Mwenyezi Mungu ampatie nafasi pamoja na wapendwa wake, na Mwenyezi Mungu aijalie familia yake iweze kuendeleza mema yake. Hazura anasema baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha jeneza ghaibu hawa wote wawili inshallah. Inshallah.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ